Nahusika na chakula kama broccoli, cauliflower, kuna hard lettuce na soft lettuce, kuna chakula mingi kama celery tunapanda hapa. Tuko na courgette, nyanya tunauza, tuko na spinach tunauza. Yes, zote pamoja tunauza. Yeah. Hizi mboga sana sana huwa naenda kuchukua order. As example kwa saizi niko na order na inapeleka Uchumi. Zingine napeleka Tuskys na ninachukua order huko napeleka huko nauza na wengine wakikuja kununua hapa nawauzia. Kwa saizi kulingana na ile muda nimeziuza, sasa naona kuna Waafrika wengi wa Kenya wameizoea na tena ni mzuri sana. Wakikuja kununua nasema ni mzuri sana, inasaidia mwili kabisa. Hii biashara iko na faida sana juu ile muda nimefanya, nimeona imeniinua. Niko na mtoto anasoma, watoto wanasoma wakitegemea hii, na ile pesa napata inanisaidia mzuri sana. Hii ni brokoli, na nikiuza hapa kwa shamba kwa kilo moja nauza kwa 80. Na nikipeleka kwa supermarket na wauzia na 150. Kwenye kilimo kuna biashara tena, kuna faida mzuri sana. Kama unajua kilimo na unategemea kilimo na unaifanya kwa njia mzuri, lazima inakupatia faida mzuri sana. Hizi chakula kiafya ni mzuri, tena ni chakula mzuri sana. Na tena ni wengi nimeona hawajaamua kulima, lakini hii ukulima iko na pesa. At least kama unaweza tafutia oda, utafute wenye wengine wanakuja kununua kutoka hapa. Juu mimi hakuna kitu kingine nategemea tofauti na hii. Ile kitu nategemea ni ukulima, na nimeona kwa ile mwaka nimekuwa nikilima, nimeona at least imenisaidia. Juu nishakuwa nikijaribu kazi zingine, lakini ukulima nimeona at least imeniinua. Mboga kama brokoli sana sana, na kuna kitunguu tunapanda hapa inaitwa feno, na mboga ya celery watu wanazitafuta sana, na wengi wakikuja wanasema umetumwa na madaktari wakuja wachukue hizo mboga, inawasaidia kwa mwili. Mimi niko na damu mbili, mama yangu ni Mjaluo na baba yangu ni Mugiriama, ya kutoka Langobaya, Mombasa. Nafanya kilimo hapa Kawangware. Hizi hapa nimebeba ni kilo 3, iko na 240. Nashukuru sana. Yes, na Kazungu. Yeah. Hii ni mavuno mazuri sana, nitaenda kusherehekea. Sawa, asante. Asante sana. Yeah, sawa.